Sasa kama kuna opportunity somewhere else ambayo inaweza kusaidia kumitigate matatizo kama haya ambayo kwa short term au long term, kwa nini serikali au wenzetu wangeliangalia hilo? Eneo lingine ambalo kwenye miongozo ya wachezaji sikuliona, mwenyekiti, tutamalizia haraka haraka, naona muda wangu ni mbio, ni ushirikiano NSSF na community. Na uhusiano mzuri tu sasa hivi Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na baadhi ya nchi za Sudan na za kujiunga na kadhalika. Lakini pia zile ngozi wetu wengine hivi inafanana na lila offshore investments, hakuna mwanya wa kuweza kuchana hizo investment activities kwenye nchi ya. Kwa mfano, kwa nini magavana wetu wa benki haya wasikae wanapotarisha miongozo yao wawekezaji wakabuni miradi ambayo ni regional, miradi ambayo ni mikubwa, ambayo ni cross-cutting, inakwenda cross-borders. Kwa mwenyewe kuna huu mradi labda kujenga railway line ambayo itasave labda na eneo fulani fulani katika hizi nchi, au labda bomba la gesi imekuwa ni issue. Lakini itafuta miradi ambayo inakata cross hizi nchi tatu, miradi ambayo itasaidia kuondoa vikwazo vya maendeleo, vitu kama telecommunication, infrastructure na kadhalika. Miradi ambayo ni mikubwa, wengine NSSF au BBF peke yake hawawezi. Halafu tuka establish a common fund for investments baina ya NSSF Kenya, Alap Trust Kenya, mifuko ya Tanzania, NSSF Uganda, mifuko ya Rwanda na Burundi na kadhalika, under the auspices of East African Community, ukawa na common fund kwa investment kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo ni mikubwa ambayo itasaidia kuleta maendeleo katika hii regional block. Kuna kwa kiasi fulani na kumbuka katika rais ile bonus imekula 10 kwa 10 steps. Amalizi. Wakati Thabo Mbeki alipokuwa rais wa South Africa, nakumbuka alifanya hiyo attempt, aka create an infrastructure fund na akajaribu sana kumobilize mifuko ya fedha ya jamii across Africa wa subscribe kwenye infrastructure fund ambayo itasaidia sasa kuangalia miradi mikubwa mikubwa katika bara la Afrika ambayo itasaidia kuondoa hivi vikwazo vya maendeleo. Sasa kama ile Afrika haijafanya vizuri au imeshindwa, sasa ndio tuanze hii East Africa. Kwa hiyo ile Afrika kwa sababu ya diversity kubwa, kuna wengine wanaongea Kifaransa, wengine wanaongea Kiarabu, wengine Kiingereza. Lakini pia leo kwenye East African market with exception ya Rwanda na Burundi ambao kwa kiasi kikubwa nao wanafunza Kiswahili na Kiingereza. Kwa nini basi tusiwe na kitu kama hicho? Angalau within East Africa community to create these opportunities for our to creation of employment ambayo itasaidia pia kuongeza membership ya wanachama. Mwenyekiti, hapa nimalizie. Nimalizie kwa kusema kwamba sasa hivi katika maeneo yetu ya Kenya, Uganda, Tanzania na kadhalika, kumekuwa na resources nyingi sana, especially natural resources zimeanza kugunduliwa, na tumeona kumekuwa na growing interest in international community, international capital kuja kuwekeza kwenye maeneo yetu. Very unfortunately, kama nilivyozungumza kwenye utangulizi, pension funds wana uwezo mkubwa sana kifedha, lakini tukuta by and large tumekuwa kama ni bystanders. Watazamaji, international capital inakuja kuwekeza kwenye madini, wanachukua madini yetu, wakati ambapo pension funds kwa ujumla wetu tuweza sisi kuwa participants ili uchumi uendelee kubaki hapa. Sasa hivi kuna hizo discoveries za gesi Uganda, kuna mafuta Kenya, kuna gesi Tanzania, kuna gesi. Lakini ukiangalia kwenye investment climate, ni competition among international companies, international capital. Sisi wenyewe locally hapa tumekuwa ni bystanders, tunaangalia tu. Kati tumeweza kuwa active participants, uwezo huo tunao kifedha. Tunaweza tusiwe na utaalamu, yes. Lakini ukiwa na fedha, you can buy the best management. You can buy the best technology ambayo iko available in the market. Kwa hiyo tunasema mwenyekiti, kwenye investment guidelines kule, pengine kulikuwa na haja tuangalie namna gani mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, na kwa maana hii sasa kama nchi kama Tanzania, Kenya, Uganda, tunaweza sisi tukawa washiriki
katika hizi discoveries ambazo zinaanza kuingia mafuta na kadhalika. Kwa sababu kuna fedha nyingi sana. Na hawa ambao wanainvest baadaye ndio watakuchukua. Na ambao kesi na sasa kwa sio mali yetu, nani hao ambao walishiriki katika exploration na kadhalika. Kwa hiyo ikiwa nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Middle East countries wanaweza, nchi kama Malaysia. Malaysia wanasema kabisa kuna strategic industries. Na kwa hiyo strategic industries hata akija foreign na kuinvest. A portion of the investment lazima iwe local. Na nadhani 25%. Ukienda nchi kama Dubai tu. Wewe ukienda foreign na unaweza zako za kuinvest, lazima uwe na local capital at least 4%. Kwa sababu ile ile Aramco ambayo iko na Marekani. Unaweka hiyo provision. Kwamba ni investment between the Saudi na Marekani. Na with time wakaweka close kwamba baada ya muda fulani tutakuwa tunanunua hisa zenu. Na sasa hivi Aramco is 100% owned by Saudi Arabia. Wamekaa nimesha ndio kwa mafuta yote na ile uchimbo sasa hivi Saudi Arabia ni mali ya Saudi Arabia. Kwa sababu hii na wao walishiriki katika ule mwanzo. Sasa mimi sio sababu kwa nini baada ya kuonyesha uwezo wote tulio nao kwa nini wasikupitie ile miongozo usiwepo na jitihada za makusudi kwa sababu sisi wa Tanzania tushiriki katika uwekezaji wa haya ambayo tusiachie tu international capital na watu kutoka nje. Uwezo huo tunao, tunaweza tusiwe na utaalamu lakini fedha tunazo, na naamini kabisa tunaweza kutoa mchango mzuri tu, na matokeo yake ni kwamba pesa zimebaki nchini kwa kiasi kikubwa, na of course kuna hali nyingine creation of employment na kadhalika na kadhalika. Mwenyekiti, kwa sababu ulipa bonus ya muda, nisingependa ku-abuse hiyo privilege ambayo umenipa, naomba nishie hapa. Kama kuna mambo mengine ambayo yalitokeza, basi tutaya address kwenye kipindi cha maswali na majibu. Nashukuru sana.